Kumbuka ni mbaya sana. Yeah. Kutumia break. Inangoa. Kumbe ukirudi bike utakuja kupewa tu gari yako. Unajiandika mtu mwingine ni same mode anaendesha. Mimi jana ni itanga bana namwambia ngoje kidogo. Anakuitanga? Ndio Richie. Nilikuwa na hapo kwa ofisi pia. Eh. Sasa mimi nilikuwa naweka hizi kwa file. Oh, hizi. Eh. Ukirudi hivyo. Eh. Inaenda huko inasainiwa inarudi hapo. Inarudi. Mambo na checks hizo mnachukua. Wewe ndio ulikuwa unapeleka kwa baba. Taliki anachukua. Yeah? Taliki supermarket. Yeah, yeah. Ana tuko na yake. Taliki. Na kama yetu ndio kubwa kabisa. Yeah.